Mtazamaji, baada ya kuhangaika na jeraha la zaidi ya miaka minne, mwanariadha mtazamaji alibuka na wambio za barani Afrika Stephen Kiprop sasa ana matumaini ya kufanya vyema katika mbio za masafa marefu, haswa baada ya kupata mwaliko wa kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mbio za Berlin Marathon ambazo zitaandaliwa September 29 kabla ya kupata jeraha sugu la goti katika msimu wa mwaka 2019. Kiprop alikuwa ametamba sana katika mbio za nusu marathon kwa kishinda mashindano matano kati ya sita ambao alishiriki, huku akiandikisha muda wa chini wa dakika 60. Aidha, muda wake bora wa dakika 58 na sekunde 42 aliandikisha katika mbio za Rak Half Marathon nchini UAE mwaka 2019 ulimweka miongoni mwa wanariadha wenye kasi zaidi katika mbio hizo wakati huo. Baada ya kupona jeraha mwaka uliopita, Kiprop alirejea katika mashindano kwa kishindo kikubwa na akawatetemesha wenzake. It was not easy. From top to the bottom. I had to struggle and accept that the danger has come. Yeah, this is my first major marathon. I am very excited to be there and I hope I will run good. Yeah, after there maybe I will come and train again, look for another race.